Dhambi ya usaliti, dhambi ya usaliti, dhambi ya usaliti, dhambi ya usaliti. Usije ukachukua maamuzi ambayo yatakuletea madhara baadaye. Bizo, hakuna kurudisha majeshi nyuma. Never give up. Cha kufanya, tafuta mtume wako, somee kesi. Yule ni mke wako na sio hawala. Popo, wewe sio mwana kabisa. Na isitoshe muda wote unawaza risasi. Hivi unajua madhara ya kisasi wewe? Cha upole, unachamba sana. Hujui tu mwanamke anauma vipi. Hizo. Yule mwanamke wako. Fanya chochote. Nimekubali kuwa upandacho ndio utakachokivuna. Nilipanda wavu na usaliti, matokeo yake nimeyaona. Zilikuwa ni hisia tu ndio zilizonipeleka mie juu. Mapigo ya moyo Mungu, kweli tena naomba nisamehe kwa lengo langu. Mungu naomba nisamehe. Sitaki kusikia ushahidi wala sitaki kuambia kitu chochote kutoka kwa kila kitu nimekiona kwa macho yangu. Mungu naomba nisamehe. Hivi, unanifanya mimi sina akili punguani mwenda azimu, si ndio maana yake? Kila kitu nimekishuhudia kwa macho yangu. Sasa sitaki malumbano. Sitaki majirani wajue huu uchafu ambao umeufanya. Sitaki kila mmoja atambue ujinga ambao umenifanya, ambao unataka kutudhalilishane. Sitaki. Chukua kila kilichokuwa cha kwako, utoke kwenye nyumba yangu. Mume wangu, naomba unisamehe Mungu. Chukua kila kilichokuwa cha kwako, uondoke kwenye nyumba yangu. Sihitaji kupigizana makelele na wewe. Mungu naomba. Chukua kila kinachokuhusu, uondoke kwenye nyumba yangu. Nimekubali kuwa upandacho ndio utakachokivuna. Nilipanda na usaliti, matokeo nimeyaona. Mapigo ya moyo yanadunda chuchu, nani anisaidie? Najua dhambi ya usaliti ndio inayonitafuna mimi. Kombo, kwa nini umeamua kuvunja ahadi yetu tuliweza kukubaliana kwenye ndoa yetu na kushindwa kufikiria kiumbe chako? Kwa nini?
sio kwamba nilidhamiria kufanya nilichofanya, lakini ni shetani tu. Lakini kia Mungu, kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Mimi sitorudia tena mke wangu, kweli kwa hili. Ni shetani tu. Kombo, sina imani na wewe. Ino unashindwa hata kujali wala kufikiria hali nilokuwepo nayo kweli. Acha nikafanye maisha yangu. Hapana mke wangu, usifanye hivyo. Wewe ni mwamuzi magumu sana. Mimi sio kwamba nilifanya kwa makusudi. Kweli niamini, sitorudia tena mke wangu. Nimekuwa sitorudia. Ni shetani tu aliyenipitia. Basi jiangalie tahari yako ulionayo mke wangu. Jiangalie please. Jiangalie basi kwa hiyo hali tu. Ukiwa mbali mke wangu, mimi nitakuwa na wasiwasi mkubwa. Nimekosea, najua. Nimekosea, hakuna binadamu anayekamilika mke wangu. Please. Naomba nielewe. Nisamehe mke wangu, kweli nimekosea. Nisamehe mke wangu. Please, nakuomba. Mke wangu. Please. Nisamehe, mimi nimekosea. Najua nimekosea, ni shetani tu alinipitia mke wangu. Kwa hiyo uliamua kutumia udhaifu wa hali niliokuwa nayo, kutumia ushenzi wako, si ndio? Kombo, niache. Nimechoka tayari. Siwezi. Naomba usinizuie. Kwani nikibaki hapa unaweza ukanipoteza. Hamna Zedi. Please. Mke wangu, please. Please mke wangu. Mimi bado nakupenda mke wangu. Mke wangu. Moyo haushikiki, natamani hata nitoweke mimi. Dhambi ya usaliti, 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 dhambi ya usaliti. Mimi najua nimekukosea sana. Nalijua hilo mke wangu. Na najua kwa maumivu ulionayo haiwezi kuvumirika. Lakini please basi niangalie hata mimi. Kukosea sio kwamba nilidhamiria mke wangu. Please, mimi bado nakuhitaji. Bado nakupenda mke wangu. Shetani tu ndo alinipitia. Basi shetani wewe usinifanye mimi ndo niishi kwa shida hivi, please. Please mke wangu. Mimi najua sistahiki hata kuonekana kwenye macho yako. Nalijua hilo. But please, jiangalia hatari yako mke wangu. Ebu. Mke wangu. Huyo ni mtoto anayetutegemea. Ananitegemea mimi pamoja na wewe. Please. Unataka uende wapi mke wangu? Uende mbali na macho yangu. Why? Nitashije? Siwezi. Mke wangu, siwezi. Aya. Ongea sasa. Ndio mke wangu. Mimi naweza nikaongea. Lakini haya sio maeneo sahihi ya kuongea. Please. Mimi naomba tukaongelee nyumbani mke wangu. Nakuomba. Mimi bado nakuhitaji sana mke wangu. Nakupenda sana.
Halo dada. Nilikuwa nakuomba uje nyumbani mara moja. Sawa. Dhambi ya usaliti, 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 dhambi ya usaliti. Jamani, mmeniita hapa kusudi tuzungumze, lakini naona mmekaa kimya. Haya, shem, niambie, maana hadi kunipigia simu maanake kuna shida au kuna tatizo kubwa? Niambieni. Ni kweli tumekuita shemeji, tumekuita na kuna vitu havikuwa sawa baina mimi na mke wangu. Kwa hiyo unajua mimi nimemkosea sana mke wangu, nimemkosea na nimejaribu kumwomba msamaha lakini hajataka kunielewa. Hebu subiri kwanza shemeji, nenda kwenye main point uzungumze ueleweke. Unavyonizunguka zunguka hivyo mimi nakuwa sikuelewi shemu. Ni kweli. Mimi nimemchiti mke wangu, lakini nimemwomba msamaha na nimejua kosa nililolifanya. Shemeji, yaani uko serious unajielezea mbele yangu kwamba umemchiti mdogo wangu? Haya, tuendelee, niko hapa nawasikiliza. Nilipenda kumchiti, nilifumaniwa, lakini nimemwomba msamaha sana. Yule alikuwa ni shetani tu. Afu shemeji, kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Mimi naomba mke wangu anisamehe, nimemwahidi sitorudia, na hata mbele yako mimi naweza nikawapia kweli sitorudia. Naomba nisaidie kuniombea msamaha, ni shetani tu. Shemeji, yaani hadi ukafumaniwa? Zedi, ni ya kweli hayo? Jaribu kuvaa viatu vya Zedi uone ni jinsi gani vinavyokubana. Yaani humuonee huruma na hili tumbo. Hapa alipo na maumivu tosha, na bado kaendelea kumwongeza maumivu juu ya maumivu. Ungekuwa wewe kuweza, kwa nini unamfanyia mwenzako hivyo? Ni ukatili kiasi gani? Yaani ni unyama. Wewe sio mwanadamu Sio mwanadamu wa kawaida unaonekana. Yaani hata chembe ile ya huruma huna. Ni kweli shemeji, mimi sikatai, lakini nimetambua kosa langu, na nimeapia sitorudia tena. Ni shetani tu aliyenipitia. Mimi nataka nifanyaje? Mimi namhitaji sana mke wangu. Mimi kiukweli nampenda sana mke wangu. Naomba nisaidie. Mimi basi nipo tayari, tanipa adhabu yote ile nitafanya. Lakini namhitaji sana mke wangu, please.
Zedi, ukiona mkubwa anakiri kosa, ujue ametambua ni wapi amekosea. Na ukiona mkubwa analia, basi ujue chozi lina maana kubwa sana. Zedi, huyu ni mumeo na ametambua kosa lake na ameamua kuliweka wazi hili swala. Hivyo mimi kama dada yako nilikuwa naomba umsamehe, kwa sababu unajua mwanamke mjamzito hali ambazo anazipitia. Ni vyema mkakaa na mumeo mlee hicho kiumbe, mtoto aje kupata malezi ya baba na mama. Uone kama itapendeza sana? Lakini mkianza kutengana hivi, mtamnyima haki za msingi mtoto. Anahitaji malezi ya pande mbili, baina ya wewe na mumeo. Nyinyi ndio mliotengeneza hicho kiumbe. Dada, nimekusikia na nimekuelewa pia. Mimi nimeshamsamehe mume wangu na nampenda sana. Nashukuru kwa msamaha wako na nakupenda sana mke wangu sana. Nakupenda pia mume wangu. Lakini pale ndo ilikuwa mwanzo wa matatizo yote makubwa. Mbona ishia njiani? Endelea. Naweza kuendelea, lakini mpaka kufa sitokuja kumsamehe yule mwanamke hadi na kufa. Namchukia zaidi ya ninavyomchukia shetani. Namchukia zaidi ya chochote kile duniani, and the number one ni yule mwanamke, kwa sababu baada ya kufika nilitafuta njia sahihi ya kuweza kuweka sawa, kwa sababu ilikuwa ni situation ngumu. Nilijaribu kumwambia mke wangu kwamba yule ni ndugu yangu. Namshukuru Mungu, mke wangu alinielewa, kwa sababu alikuwa akinipenda sana, nami nilikuwa nampenda sana. Lakini nilipojaribu kuongea na yule mwanamke, nikamwambia basi kama kule kafukuzwa, mimi sina jinsi, siwezi kumtupa kwa sababu naye ni binadamu. Basi akti kama ni mdogo wangu au dada yangu au ndugu yangu yoyote yule, ili aweze kuendelea kuishi kwenye ile nyumba. Alinikubalia kwa shingo upande, yaani alikubali ile mradi aishi. Siku zilipozidi kwenda, alizidi kuleta visa juu ya visa, matusi na wivu usiokuwa na maana. Mke wangu aliendelea kuvumilia kwa sababu alikuwa anajua yule ni ndugu yangu,
kwa hakuwa na jinsi yoyote ile ya kufanya. Nilivyoona visa vinazidi, niliamua kumfuata mume wake kwa ujasiri. Sikujali atanipokea kwa namna gani, sikujali atanipokea vipi, ila nilikwenda na kuongea naye. Msamahani, nimekuja hapa sijaja kwa ubaya, ila nimekuja nikihitaji tuongee jambo. Kwanza kabisa ni kuombe samahani kwa yote ambayo yalitokea nyuma. Najua ni makosa niliyoyafanya. Shetani tu ndio aliyenipitia nikajikuta nafanya vile, lakini nimekuja tuongee kama wanaume. Hebu tuache yaliyopita, tugange yajayo. Siku ile baada ya tukio, mke wako ulipomfukuza, alikuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo umekuja kunitambia kama baada ya mke wangu kutoka hapa yuko nyumbani kwako, si ndio? Umekuja kudhihirisha umalaya wenu ambao kwa sasa mnaofanya kwa halali. Hivi, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sihitaji msaada wowote kwenye maisha yangu kutoka kwako. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza kunisaidia. Na sitamani tujuane mimi na wewe. Kama imetokea kujifanya kuonekana lijali kwa mke wangu, sasa kama umekuja kunionyesha huu rijali wako kwenye nyumba yangu, tafadhali naomba kwanza utambue heshima niliyokupa kusikiliza mpaka sasa. Nilitegemea utakuja kuongea vitu vya msingi sana, lakini kumbe unakuja kunitambia kwamba mke wangu yupo nyumbani kwako. Bro, unataka nini kwenye maisha yangu? Hapana, yani sijamaanisha kwamba nimekuja kukutambia. Hapana, ila nimekuja tu kukueleza ili tuweze kuliweka sawa, sio kwa ubaya, kwa sababu pale nyumbani mimi nakaa na mke wangu, na ukizingatia mke wangu ni mjamzito. Kwa hiyo ile hali ya yeye kukaa pale nyumbani, mke wangu inamwondolea amani kabisa. Mke wangu anakuwa hana amani. Sasa sijui niweze kuliweka vipi hili ili liwe sawa pale nyumbani, nashindwa. Okay. Kwa hiyo unataka kuweka sawa kwenye familia yako. Unataka kuweka sawa upande wako, si ndio? Ili hali bila kujali upande wangu mimi unateketea ama umevunjika kabisa. Ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Kitu ambacho ukijui mimi yule ni mke wangu. Alafu yule mwanamke mimi nimemuoa kwa ndoa, nimemtoa kijijini ndani Morogoro Matombo huko nimemleta mjini kwa gharama zangu. Mimi moyo wangu ulianza kumpenda. Baada ya kumpenda nikapoteza gharama kwenda kumfuata kwao na kumleta mjini. Alikuwa hajui chochote kuhusu mjini. Alafu leo hii unakuja unatamba kwamba mke wangu yuko nyumbani kwako. Umekuja kwa ajili ya kujenga upande wangu. Ina maana laiti kama ungekuwa hauna mwanamke ndani ambaye unaishi naye, usingejali kuhusu mimi. Usingejali kuhusu yeye kutokuwepo kwake kwa muda huu ambao yupo kwako kwa sasa. Hapana, yani mimi sijamaanisha hivyo hata kidogo. Sijamaanisha hivyo. Bali mimi ninachohitaji, kama hautojali, mimi nilikuwa naombi, rudisha moyo wako. Naomba yule mwanamke umrudie, mwishi pamoja, ili arudi nyumbani kwake. Unaongea ujinga gani wewe? Unazungumza upuuzi gani ambao unashindwa kuhusia kwenye masikio yako yalozibuka kama kipepeo hayo?
Hivi unajua mimi sio huyu ambaye unayeniona hapa. Najitahidi kujizuia sana. Najitahidi kujifanya kuwa nina busara sana kuendelea kukusikiliza. Ila kumbe busara zangu nazifanya kuwa ni upumbavu, si ndio? Katika kitu sitamani kukisikia tena katika maisha yangu ni kuhusu yule mwendazimu, mshenzi mwenzio ambao umechagua kwenda kuishi kwako. Kwa sababu umejaribu kufanya kila jitihada. Umejaribu kuchafua kitanda changu, umejaribu kuinajisi nyumba yangu, bado umehamia kwenu, lakini haitoshi, watamani tena kumrudisha mwanamke wako kwenye nyumba yangu tena ili muendelee kufanya uchafu kwenye nyumba yangu. Tafadhali. Kabla sijabadilika, kwanza lazima utambue upo katika himaya yangu. Naweza kufanya kitu chochote, chochote naweza kufanya. Elewe. Fungasha miguu yako uondoke. Fungasha miguu yako uondoke nyumbani kwangu. Bro, toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Mimi kanibidi tu nikubali kwa sababu tayari dhambi nimekushaifanya. Mzigo tayari ni wa kwangu. Lakini nilikuwa sijui nitafanya vipi ili waweze kuishi kwa amani yeye na mke wangu. Ilifikia kipindi mimi nikiwa na mke wangu ananifuata na anahitaji naye nimfanyie kama ninavyomfanyia mke wangu. Mimi nilijitahidi sana kuificha ile hali. Nilijitahidi sana. Lakini kuna siku mke wangu alimsikia akiniambia kama nisipokubali basi atamwambia mke wangu ukweli ya kuwa yeye ndiye niliyefumaniwa naye. Nilimwomba sana msamaha. Kiufupi niliishi kama mtumwa. Baada ya mke wangu kusikia yale maneno ndio akaujua ukweli. Hakutaka hata kuongea na mimi, bali pressure ilimpanda na pale pale uchungu kamshika. Ikanipasa kumchukua nimpeleke hospitali. Nilimfikisha hospitali akaenda kuhudumiwa. Wakati nipo nasubiria majibu ya daktari, anaendeleaje? Anaendeleaje nani? Nani huyo mwenye thamani kwako ambayo unayo haki ya kumuulizia hali yake inaendeleaje? Sikiliza kwa makini. Yaani chochote kibaya kitakachomkuta mke wangu 100% utakumhusika na utanipa majibu sahihi kuswali ya mke wangu. Wewe ni ndugu yake Zedi? Ya, mimi ni mume wake.
Mkeo amefanikiwa kujifungua mtoto wa kike. Lakini pia hakufikisha miezi, hivyo imepelekea amefariki dunia mtoto. Kufa. Lakini pia mama ameteseka sana wakati wa kujifungua na ametokwa na damu nyingi sana, imepelekea amepoteza maisha. We. Hapana dokta. Niambie mimi hapa. Mke wangu anaitwa Zedi. Zedi ndio mke wangu mimi. Sio wengine, mimi mke wangu hawezi kufa. Ni kweli kabisa, mimi mke wangu hajakufa. Yupo kule na daktari. Hivyo kaa hapo usubirie. Tutakupa utaratibu wa kutoa mwili. Pole sana. Mimi sijakufa dokta. Nimekubali kuwa upandacho ndio utakachokivuna. Nilipanda wavuna usaliti, matokeo yake nimeyaona. Zilikuwa ni hisia tu ndio zilizonipeleka mie juu. Mapigo ya moyo yanadunda juu juu. Nani anisaidie? Kuanzia sasa hivi nikimaliza kuongea sitaki kukuona kwenye macho yangu hata sekunde mpaka naingia kaburini. Ukikatisha no, ndio unakuwa mwisho wako. Nasema toka. Sisi. Toka.
Upandacho ndio utakachokivuna. Nilipanda wavuna usaliti, matokeo yake nimeyaona. Zilikuwa ni hisia tu ndio zilizonipeleka mie juu. Mapigo ya moyo yanadunda juu juu, nani anisaidie? Dhambi ya usaliti ndio inayonitafuna mimi. Maumivu ya moyo hayashikiki, natamani hata nitoweke duniani. Dhambi ya usaliti, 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 dhambi ya usaliti. Kwa hiyo ndio nikawa nimempoteza mke wangu na mtu. Eti kwa sababu tu ya ujinga wangu. Eti kwa sababu tu ya ujinga wangu na tamaa zisizokuwa na miguu wala kichwa, zisizokuwa na mbele wala nyuma. Lakini hakuna mtu ambaye namchukia nikimwona mbele ya macho yangu. Niko tayari kufanya chochote. Sidhani kama naweza nikaja kupata mwanamke bora na mwenye upendo wa dhati kama Zedi. Sidhani. Pole sana kwa yote uliyopitia. Siku zote wanasema ningelijua inakuja mbele ya safari, na ndio maana haya yote yametokea. Deti ungejua mapema usingefika huko kote. Siku zote kukosea njia ndio kujua njia, lakini wanasema tunajifunza kupitia makosa. Na mimi nao umejifunza kitu kupitia makosa yako. Nimekubali kuwa upandacho ndio utakachokivuna. Nilipanda na usaliti, matokeo nimeona. Zilikuwa ni hisia tu ndio zilizonipeleka mie. Mapigo ya moyo yanadunda juu juu, nani anisaidie? Najua dhambi ya usaliti ndio inayonitafuta.
usaliti, dhambi ya usaliti, dhambi ya usaliti.